bwana, doti ya kupai mashashi tu hatuna. Sasa sijui leo tutakaa aje, manze kaa mimi sitachoma. Ah. Tukaa inakuanga noma yani ngori tu. Ndio itabidi tu tuanze kupora bwana. Leo ni mwana hii life hii hivi bwana inatupeleka mbaya kabisa. Mwache hivi. Sasa uona sema mambo na kupora utapora wapi? Watu pia sijui wamekunjua mimi hawaonekani bwana. Hey. Ndio mwana inakuwa ngori. Lakini wewe unaweza kuwa tu na plan yoyote ama nyanya. Sasa sijui leo tumekuja tukae hapa hii area. Hii area unajua inakuwa na watu. So maybe tunaweza pata kamoja hivi tubangaize na ikuwe hivyo. Na tukaona hiyo sasa bana. Lakini sasa pia imesuta wasia wakuji bana. Ah, si ndio unaona pia kumekauka. Sijui tutapata wapi msitu yoyote. Ah. Malivia. Big man. Tani hapa hivi kwanza bana. Nilio kulola. Ah, niko fiti. Ndio wewe fika nimeona umetokea za huku juu umetokea za wapi? Ah, mimi nimeranda huku manze. Unajua leo sina kitu. Hata mimi nimenyawae chapato hapa hivi bana. Nimekauka baba. Sasa sijui bana itakuwa aje. Unajua pia bana. Hey, life inakuwa ngumu manze. Hey, life inatupeleka bana. Hey. Sasa bana mimi sijui hadi leo tutakunywa aje, sijui tutateia aje, unaona hakuna mateia, hakuna do. Sasa sijui maybe wako na rada unichapie manze. Sina hata labda kama umebakisha kashasi acha nichape kiasi. Ai nilikuwa nako kadoko hivi morning manze lakini kakamaliza. So sijui leo tutabangaiza aje. Mamori hapa hawajakama. Mamori hawajakuja ni mongo hapa hivi bana sijawaona unacho. Sasa tufanya aje? Si tuchichui tu hapa hivi. Hawa wazee wakipita manze, at least tuchape mtu kamoja tu, atupea hata kaa ni kashash, ama kafood leo, unajua, leo ni kulala mabare, yani. Yes, ndio, sasa sunuona bana, hii radars jita kuaje bana, watu na wame, jima gari zina wapitishi, alami ama ni aje, yani, unaona? Hii, lakini manze hii majioni, hawa watu upita hii, da, watapita tu najua. Ndio kwanza kuna msungu fulani anatoka ngugu chini anajifanya kwa pasta sana. Hey, huyo, sasa huyo lazima adambwe manze, lazima adambwe. Eh, hey, hello mama kanisa. Eh, hey, Bwana Yesu asifiwe. Eh, hey, nimetoka kuchapa injili. Eh, hey, waumini wamekuwa wengi sana. Eh, hey, hey, kama kawaida kuna Pastor George alikuwa, kuna yule mgeni mwingine kutoka ngambo pia alikuwa. Eh, hey, Bwana anazidi kutenda maishani mwetu. Eh, hey, tuzidi kuomba maana sasa hizo najua dunia imekuwa ya majaribu. Kuna mapepo sikuizi, hata kwanza nisikia mtoto wa baba Jane, anasema kwamba, analalamika, anasikia maumivu kila siku. Hey, kijana mjamboni. Hey, unajua unapoishi kimani, Bwana anazidi kutenda mema. Hey. Hey, kila wakati, tuzidi kuomba sister. Hey, kwa hivyo kesho fika kanisani mapema. Maana kuna wageni, tunapokea wageni kutoka ngambo. Watafika mapema sana. Eh, fika hapo kwa hivyo saa 12 tutakuwa tunaanza maombi. Anajua Bwana atazidi kutenda. Haya, sawa. Tufika nisha ana. Ah, huyu mzako na tende mzuri manze. Hiyo tukichukua leo tunatoka manze. Asifanyike hapa chini. Nani kanifanyia haya sasa? Ai. Oh Mungu wangu. Yaani simu imeenda kweli? Ai Mungu wangu, simu imeenda. Ai simu imeenda. Nani umenifanyia haya? We'll be right back.
Pastor Zunkani kajua mkono wewe. Nasema mnipe simu. Simu gani? Sasa rudia tena mnipe simu. Simu gani? Mnipe simu gani? Mnipe simu. We'll be right back.